courage tonight. Wamepatia hii ofisi, wameiba kila kitu. Wameiba kila kitu. Mpaka wameiba maji kutoka kwa choo. Yeah!
that. Yeah! Yeah.
kama Kibra. Amesema vizuri, alitoa kifua yake mtiisho. Na sisi kama Wakenya tulimsikia sivyo? Sisi tunasema hivi, msiende mheshimiwa Kaluma ambaye anatupea na uongo tusaidie kama wakili. Mimi nasema mambo moja. Wacha hii tena zao kwa Kibra, wabaki huko tusikatie. Kwa hivyo, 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 k
hatambui. Na atakona kweti nabema nini au nini chuki hatumtambui. Na wakijaribu kwa pusha? Naamina. Wakijaribu kwa pusha? Naamina. We want to inflict maximum. We want to inflict maximum pain. Maximum pain on the companies being used to subvert democracy in this country. ODM. Wakijaribu kwa pusha? Siku yetu sisi peke yetu.
yetu, sisi tupige kura, tutapiga kura watu 12.6 million people watapiga kura kwa Banga. Option ya mwisho. Yenye tunapatia Jubilee. Ni kwamba wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Kwa hivyo, option ya mwisho ni kwamba ikiwa mtachukua Kasarani, hiyo mahali ya kuapisha Uhuru, na sisi tutakuwa nao sisi ya kuapisha. Na hiyo miaka 50 wamekuwa wakituibia, wamejenga manyumba yaliyo tunakodisha, wamejenga makampuni, wamekuwa na kasuma kwamba wao ndio wako na pesa bila kujikumbusha kwamba ilikuwa pesa ya urithi. Today hata mtoto wa kilazei anajua kwamba katika biashara the most important thing is the customer. So tunaambia Uhuru, thank you very much. You have the companies, but Raila has the customers of the Republic of fanya kazi ya kishujaa na tena kazi ya kuokoa mfuko wako. Namna hii, pengine hamjui, wewe ukitumia Safaricom kulipa bili yako ya stima ama ya maji, Safaricom wanakulipisha shilingi 22, lakini Airtel hawalipishi chochote. Tuame Safaricom tusiame. Pili, wakati wewe unapiga simu kwa dakika moja, Safaricom inakulipisha shilingi 4, na Airtel kwa dakika moja inakulipisha shilingi 2. Wananchi ni wa baba, wananchi wetu wote watakuwa ndani ya Airtel. Inamaanisha ukipigia Airtel to Airtel ni bure. Wakenya tuchemuke bwana. Wanakupatia 200 megabytes, lakini ukinunua Airtel wanakupatia 1GB. Sasa mjini amerefuka. Matajiri yako wapi? Tajiri yako wapi? I tell you Kenyans, some of us, we have donated our intellectual property for the liberation of the Republic of Kenya and alleviating the suffering of the small people of the Republic of Kenya. And we are not going to stop. Mimi, ninamaliza kwa kuomba msamaha.
sababu ya ile uchaguzi by election iko Kisii, Mheshimiwa Moses Wetangula hayuko hapa. Kwa sababu na shughuli zingine, Mheshimiwa Mdawadi hayuko hapa. Mheshimiwa James Orengo atamueleza ni kwa nini baba hayuko hapa, ni kwa nini Kamando hawako hapa. Vijana, thank you very much.
tutatangaza ile demonstration ambayo huru hajaona maisha yake. Demonstration utakuja kujua. Bunge tunaanza kitu ambayo inaitwa People's Assembly. Na hiyo People's Assembly kikao cha kwanza itaanza ndani ya wiki mbili, ambayo itatoa hoja tofauti na nyingi ambayo lazima sisi kama wa Kenya ni barabara gani ambayo tutafuata. Wangapi wanaunga mambo ya People's Assembly nione kwa mikono? Na unajua kule Kilifi kuna hoja ambayo imefikishwa katika kule County Assembly ya Kilifi ya kujitenga, yani secession. Sasa tunasema ya kwamba kama kuna County Assembly ambayo inataka kupitisha mambo ya secession, hiyo ni haki yao. Wangapi wanakubali hiyo ni haki yao? Nione kwa mikono. Na wiki ambayo mambo ya petition itaanza ndani ya wiki hiyo, sisi hatutangojea uamuzi ya koti. Sisi tunatoa mwelekeo yetu ya kumtambua Raila Amolo the elections that were held on the 8th of August 2017. The servers, if they are open today, they will show that Raila Amolo Odinga is the one who won the election on the 8th of August 2017. The turnout nationally was over 80%. Hiyo kura ambao tulifanya tarehe 8 mwezi wa 8, watu ambao walijitokeza kupiga kura ilikuwa asilimia zaidi ya 80%. Lakini hii uchaguzi ya tarehe 26, the truth of the matter is the turnout was less than 20%. It was less than 20%. Sasa sisi tumesema ya kwamba uchaguzi ambao Wakenya walishiriki zaidi ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8. Ndio tunatambua ilikuwa uchaguzi halali. Wangapi wamesema uchaguzi ya tarehe 8 tukifungua 7 ilikuwa uchaguzi halali? Kwenda Amerikani kwa sababu kuna kule yeye
watu ambao hawajaelewa ni kitu gani inaendelea Kenya. Lakini uzuri ni hii, wale watu ambao wamezoea kuiba kura kule Amerikani wameshapatikana. Kuna mmoja anaitwa Manafort ameshtakiwa tayari kule Amerikani kuiba kura, na huyu Mmerekani yeye ndiye alikuwa anamsaidia Moi kuiba kura hapa Kenya na kuharibu jina la Raila Amolo Odinga. Huyu mzungu pamoja na kampuni nyingine inaitwa Cambridge Analytica ndio walifanya uchaguzi wa bandia kule Amerikani, na hao hao ndio Uhuru Kenyatta alitumia hapa Kenya kuiba kura za tarehe 8 mwezi wa 8. Alisema ya kwamba hiyo kampuni ndiyo ilitumika kule Amerikani. Sasa tumeanza kuwatambua hao wezi, wezi wa Kenya na wezi ambao walikuwa wametoka nje. Kwa hivyo mnajua baba akisema kitu ndio kuna ukweli ndani. When Raila Amolo Odinga said, I am not taking part in the elections of 26th of October, he knew what he was doing and he knew what he was saying. And the whole world knows that Raila Amolo Odinga was correct. If you have any doubt, there is no major Western power ambao wame congratulate Uhuru Kenyatta kwa kushinda uchaguzi. Wakati huu wamekataa kutuma pongezi na risala za pongezi kwa Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo mjue hii barabara ambayo tumechukua tutafaulu. Raila resisted Moi, na Moi akaenda nyumbani, Raila bado yuko pale pale. Raila resisted Moi, amechukua Kibaki kwa wheelbarrow akamweka kwa rais. Moi Kibaki akaenda nyumbani na Raila bado yuko ana resist. Tutampeleka nyumbani wakati amekubali kumpeleka Kenya. Belongs to all of us. Kenya belongs to all of us. And if you want to play a match, kuna watu ambao wanacheza mpira sana kama wanyama. Wakati wanaelewa wanyama ambao yuko kuna Tottenham Hotspur. Inatumika hapa Kenya. Hata Olunga sasa yuko Hispania, anacheza mpira kule Hispania. So the rules of the game must be fair. Na mimi nataka kuambia watu wa Kibra, you know, Kibra is a barometer of politics in the whole country. Tumekuja kutangaza hii vita ambayo tumeanza, lazima Raila Amolo Odinga within 90 days must be sworn as the president of the Republic of Kenya. Waliua watu ama hata watoto wa shule waliuliwa kwenye
Afrika Kusini. Lakini Mandela na wenzake wakashinda. Waliua ng'ombe. Hapa wanaua mpaka ng'ombe. Yes,
kama si sasa, sasa hivi. Kama si sasa, sasa hivi. Kama si sasa, sasa hivi. Kwa ajili ile demonstration tutafanya, sasa tutafanya mipango kabambe. Hata mimi nitakuja hapa kabla ya demonstration. Tufanye mpango mzuri. Namna tunatoka hapa Kibra mpaka mjini. Mimi nitatoka na nini hapa. Lakini wamekosea wa Kenya. Na wale wale ambao wanafanya
hivyo Safaricom. Kuna mmoja alinitumia SMS jana, akaniambia, "Mama, hata kama ninafanya Safaricom, hata mimi nimeona kweli wamekosea wa Kenya wote." Naomba kuokoa na mwezi wa ngozi wa ndoko.